Na karibu tena msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV Online popote pale ulipo, ikiwa ni Aprili 15 mwaka 2025. Mimi ni Tryphon Odas kutoka hapa mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania, pembezoni kabisa na ziwa Tanganyika. Tunayo mengi hii leo tuliokuandalia katika meza ya matangazo ya MTV Online, na miongoni mwa hayo mengi tulionayo ni pamoja na wapiganaji walioshika silaha kusaidia serikali ya DRC yalaani wazalendo waombwa kusitisha mapigano kwa kupisha mazungumzo ya Doha, Qatar. Oda mkubwa imetoka kwa rais wetu kusema kama waache kupigana, tuingie ceasefire. Watu wauawa katika shambulizi la watu wanaodhaniwa kuwa ADF wilayani Beni, Kivu Kaskazini. Piga hiyo noreifa ilikuwa na ilikuwa ya basoda. Serikali ya Tanzania yaanzisha mfumo wa kugawa mapato 10% yanayotolewa kwa vikundi vya akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa hayo na mengine mengi ni kusihi tu uweze kuambatana nami kwa niaba ya wote utakaowasikia katika taarifa hii ya habari. Karibu sana. Na taarifa yetu inaanzia nchini DRC ambako wapiganaji wazalendo waombwa kuacha mapigano na kufuata utaratibu wa serikali na mchakato wa mazungumzo ya Doha, Qatar. Willy Mshiki ni mbunge wa Walikale na mmoja wa viongozi wa coordination za wazalendo Kivu ya Kaskazini. Tumeona kama vita yote inaishiaka kwa mazungumzo, na watu wamekufa mingi, tumegabulana sana. Ndio tumependa tupatie bahati kwa hii mausiliano yiko nafanyikana sasa hapo Doha, Qatar, sababu tunawaza kama hatuwezi kuwa tunazungumza amani, tulete amani na watu wako wanauana. Ndio wazalendo wameniambia, na kufatana na oda mkubwa imetoka kwa rais wetu kusema kama waache kupigana, tuingie ceasefire kati ya fasi yote. Lakini kama wa VDP wazalendo wanawashambulia, wako na hiyo right ya kuweza kujidefend. Lakini tumeangalia kwetu kabisa tangu tumesema kutoka minuit ya siku ya Mungu juzi, wa silaha zote zimetua za wazalendo. Lakini tumeona jana tena usubuhi wa ndugu wa M23 na AFC walikuwa huko Kashebere, waliingia ngambo ya Kasopo ku groupement Waloa Luanda, Waloa Yungu, kuenda kukamata tena maeneo za mupya. Hiyo italomba tena wazalendo wa huko Walikale waweze kuwafukuza nyumbele. Tunaona kama tupatie bahati kwa amani. Watu wote wanasema wanapenda sisi tumesema tunaitika kutia silaha chini, lakini hatutaitika kama tunatia silaha chini mtu anakuja kutushambulia. Hapo tutakuwa na lazima ya kuweza kuzidefend. Unadhani kwamba wazalendo watakubali mwito wako? Kwa sababu kiangalia kuna wazalendo wako Kivu Kaskazini na wazalendo wako Kivu Kusini. Tumesimulia na wote, haiko mimi mwenyewe kama vile binafsi, ni organization ya wote, wazalendo wote wenyewe wanapigania Sud Kivu na Nord Kivu. Haiko mimi kama vile binafsi, kama vile memba wa bunge ndio nimesema hapana. Hii na tumekutana na watu wote, tumezungumza, tunasema tupatie bahati kwa mazungumzo yenyewe nafanyikana Doha. Tupatie bahati kwa kusema hiyo mazungumzo ilete matunda mzuri. Hii ceasefire inatoka moyoni mwenu na mnadhani wapiganaji wenu watakubali? Kweli ilikuwa ngumu sana, na kupatia mfano kama vile wenye wako wanapigana kwa hiyo front ya Kavumu walikuwa 800 mita 800 na airport ya Kavumu, na walikuwa ile siku usubuhi, hiyo siku ya Mungu, watu 3 wamekufa. Ilikuwa nguvu sana kwa kuambia warudie kwa kilomita 7 Kivanga. Ni kusema kama kitu yote inafaa kuwa sacrifice, na kama hakuna sacrifice hakuna kitu afanyika. Kweli hiyo oda yetu wamefikia. Juu tunapenda amani, hatupigani kwa kupigana tu, hapana. Lakini nafaa ngambo nyingine nao waonyeshe commitment yao, waonyeshe kama nao kweli wako tayari ya kupatia bahati mazungumzo yetu tunafanya kule Doha, Qatar. Asante sana Willy Mshiki, wewe ni mmoja wa wazalendo Kivu Kaskazini. Asante sana. Asante ndugu. Kuhusu swala hilo tumezungumza na baadhi ya wazalendo mashariki mwa Kongo DRC. Aimaibo na Burizi ni mmoja wa wazalendo Kivu Kusini.
Ile ngoja nikwambia ndugu mtangazaji, kama ile cessez-le-feu haituconcerne hata sisi, hatuko ba concerne, haituhusu hata siku moja. Sisi ni wakongomani, tunapigania nchi yetu, na ule William Nshiki sisi hatumujui kabisa. Bile benye anasema binamuangaje yeye peke, bina concerne, binamuhusu sisi, habituhusu sisi. Tunapigania njo nchi yetu. Ile cessez-le-feu iendelee na bale ba M23 na wengine, lakini wazalendo sisi habituhusu, na tutaendelea kupigania nchi yetu mpaka tugombole nchi yetu. Lakini amesema kwamba ni amri imetoka kwa rais wa taifa. Sisi hatuyaona ile. Eske mwishaona kibarua kinahusu eti wazalendo wasimamishe mapigano? Hatuyaona ile barua wala ile tangazo, hatuyaona kabisa. Labda ni vitu ambavyo yeye peke anafonde mkinywa yake, na ndio maana sisi William Nshiki hatumjui saa vile representant wetu wa wazalendo, na mpaka hivi ile cessez-le-feu haituhusu, na tuyaona ile tangazo ya mwenyekiti rais kusema eti tuheshimie ile cessez-le-feu. Ndio maana sisi tunaendelea kupigania nchi yetu. Lakini mnafahamu kwamba sehemu kuna mapigano watu tu wanafikia kuzungumza? Ndiyo, ile ni kweli. Kusudi vita iishe inalomba watu waikale kwenye meza. Lakini ndugu mtangazaji, tutaikalaje kwenye meza mwenye anapenda kutupokonya nchi yetu, atunyanganye nchi yetu? Ndaikala naye kumeza gani? Namna gani? Mtu anaweza kuja nyumbani kwako akufukuza katika nyumba yako na anapenda muongee naye kivipi? Sasa hivi mnapigania wapi? Hivi mapigano yanaendelea tu pembezoni za Kavumu, yanaendelea maho plateau ya Minembwe, ho plateau ya Mwenga Itombwe, fasi zote kabisa. Wazalendo wanajiandaa kuatake kila position ya M23. Fasi yote kabisa tutaiatake. Huku mapigano bado yakiendelea kushuhudiwa katika baadhi ya vijiji vya Kivu Kusini. Tumeanza kushambulia vijiji hivyo sababu ni vijiji ambavyo vimenyanganywa na waasi wa M23, na tumekataa kabisa katukatu M23 haiwezi kabakia katika nchi yetu wakati sisi tungali hai. Ni nchi yetu, ni nchi tulioachiwa na mababu zetu, na sisi tubakie kwetu. Na tukitoka katika swala la wazalendo tu wanaodhaniwa kuwa ni ADF wilayani Beni, Kivu ya Kaskazini. Hassan Chawele na taarifa zaidi kutoka Beni. Hakupiga hiyo no reif for you. Ilikuwa na ria ilikuwa ya basoda. Iko ya bale balikia pige tu na biko kusafari. Kwa mujibu wa raia hao ambao wamenusurika kifo katika shambulizi hili jipya, wasema kwamba shambulizi hili lajitokeza siku chache baada ya tahadhari zilizotolewa nao kwa viongozi wa serikali. Senye bali fungula hivi nyumba ambu mko mabata mingi na makuku mkuye ba mingi njoto tutaweza kuzibania. Njo banabania kumbe mzee amekimbia. Mtoto iko kukitanda, banaingia mu nyumba, banabeba vinye banapenda. Manguo na machungu banabeba nusu na bakuli nusu, banatosha mtoto kumatela banamsima. Si banaenda msimamisi bako kiwanza, vingine banarudia kumunzi. Banakode mtoto itatatia. Tati banauamie masasi tatikuya. Kuangalia tuaba banazunguru. Mvema yote yenye pitikana yote na basika, bababa, bakiana, yana nilisikia tu mbili bakongea ingine lugha nao wote walikuwa naongea tu Swahili. Donge depuis batu makembe kukufa. Tu sispe na jana na juzi balikimbiaka kumugatso. Batu jana balihinga kumaonzere ile hoga na iko mamwini. Njo batu balisistukiaka kujifikisha mumugine. Bambute balibaonaka bakakia sema. Mashirika za kiraia tarafani Beni Mbau zikitoa matokeo ya watu 4 na nyumba kadhaa kuchomwa moto. George Kivava ni wa shirika la raia tarafani Beni Mbau. Hawa watu ile kunakuwa mama wawili na baba wawili. Ni kusema hali ya woga ingali sana kwa sababu wamepora vile mali ya raia, na kunakuwa ambao wameumia na nyumba zaidi ya 5 imechomwa. Ni kusema tunakuwa ndani ya kilio, tena ndani ya machozi kuona tunaendelea kuteseka. Ukosefu wa usalama unazorota kabisa. Nini mchango wenu kama mashirika ya raia kwa kutatua mzozo wa mauaji inayoendelea mashariki mwa Kongo? Unajua kunakuwa mbale watu ambao wanahusika na usalama na ulinzi wetu, na sisi kama shirika la raia ni kuleta habari. Kama adui ameonekana kwa upande fulani, tunaleta habari kwa viongozi ili waweze wakafanya kazi yao ya kulinda raia na mali yake. Unajua hiyo ambayo imefanyika jana inakuwa ndani ya government ya Bambuba Kisiki,
ikiwa moja ya groupment ine ya sekta ya Beni Mbau. Kumepita karibu siku fulani pembezoni mwa mji wa Eringeti, watu waliuawa. Ni kusema adui anakuwa kwa upande ule, na tunaendelea kulalamikia waongozi kusema wale ambao wanahusika na usalama wafuatilie hiyo jambo, kwa sababu adui anakuwa kando kando na anazunguka, na tunasema ingekuwa heri tusipate tena magumu kama haya ambayo yametupata, kusema kila mtu afanye kazi yake iwezekanavyo. Mulolo Mambo Kabaya watatu, mwanasiasa wa DR Congo, akiwa katika mji wa Beni akichoshwa kwa hali mbaya ya mauaji inayoendelea tangu mwaka wa 2010. Sio tu ngambo ya Kokola pekee, ngambo ya Makembi, Eringeti na ngambo za huko pembeni unasikia maneno yuko napitika kule, hata ngambo ya Mayangoso watu wanaenda kwa shamba wakisikitika. Na unajua kwamba watu wa kwetu wanaishi na mlimo ndio chanzo kubwa ambaye na sukuma uchumi ya huku kwetu. Sasa wakati ngambo za huko pembeni kunakuwa matatizo, kwetu kama wafanya siasa inatusumbua sana kabisa. Na kitu gani kifanyike kwa sasa? Kwa sasa ni kuomba tu wale ambao wana usalama ndani ya matribisho zao ni kushimama na kuona namna gani kukinga raia, sababu misio principale ya leta iko kuchunga raia na mali yake. Na raia kama hawatajikuta hawachungiwe, wanaanza kusema mambo ambaye hayafurahishe, na wakati wanasema mambo ambaye hayafurahishe, adui anaprofite kwa ile mambo. Lakini kwa sasa tunatia mkazo wetu kwa hiyo mapatano UPDF FRDC population, yani civil, relation militaire FRDC UPDF civil, kwa kuweza kupiganisha na kuona namna gani matatizo ambaye natuzunguka hapa kwetu iweze kuisha. Mauaji haya yajitokeza wakati wilaya ya Beni inashuhudia uwingi wa majeshi kutoka Umoja wa Mataifa, Jeshi la Taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na majeshi kutoka Uganda. Utafahamu kwamba juhudi zetu zidi ya kukutana na viongozi wa serikali wa maeneo hata katika mkoa ya Kivu ya Kaskazini hazikufaulu. Jeremy Hassan Kiawere, MTV Beni. Namni ripoti yake Hassan Kahwere kutoka huko Beni. Na tukibaki Kivu Kaskazini, tunaarifiwa kwamba idadi ya vifo imekuwa ikishuhudiwa katika baadhi ya vituo vya afya kutokana na wakazi kupuuza kwenda hospitalini mapema. Abel Songo yuko Mangurujipa wilayani Rubero na ripoti. Taarifa kutoka wafanyakazi wa afya katika baadhi ya vituo mbalimbali Kivu Kaskazini, hasa wanavijiji, wasema imeonekana kwamba kuna idadi kubwa ya vifo kutokana na upuuzi wa wananchi kutoelekea mapema kwenye vituo vya afya kwa ajili ya tiba maalum. Katika mahojiano na wanahabari, Daktari Tembo Kipisa Demetrio wa kituo cha afya Kimamboa asema kumekuwa idadi kubwa ya wananchi kupuuza kuelekea hospitalini kutokana na ukosefu wa kipesa na wengine kushindwa kujimudu kimaisha. Ifahamike kwamba ukosefu wa usalama inayotokana na shambulizi la watu wanaozaniwa kuwa waasi wa ADF wilayani Lubero na Beni imepelekea upungufu wa dawa kwenye baadhi ya vituo vya afya vya Biena katika eneo la Mangurejipa, wakazi wakilalamikia serikali ya mkoa wa Kivu Kaskazini na serikali kuu ya Kinshasa kuwasahau wakazi, wakijikita sana katika siasa japo afya ni muhimu kwa wakazi. Abel Songo, MTV Online. Zaidi. Namni taarifa yake Abel Songo kutoka huko Mangurujipa. Na tukiondoka huko Rubelo tuvuke hadi Ituri ambako jeshi la serikali ya Kongo FARDC limetangaza kuwapa mkongoto waasi wapya wa Thomas Lubanga pembeni mwa ziwa Albert mkoani Ituri. Konstantini Sambagarwa yuko Bunia na ametuandalia ripoti ifuatayo. Kwa sasa jeshi ya FARDC tena msako huko Torgese, huko kando ya ziwa Albert mtaani Jugu. Unajua kwamba jana kulikuwa mapambano kabisa ambayo walipigana na wapiganaji wa CRP ambao wanajulikana kuwa kama kundi ya mzee Thomas Lubanga ambaye amepatikana huko Uganda. Lakini kwa sasa hali imeendelea kuwa mbovu sana huko, kwani raia ambayo ilikuwa huko mavijiji mbalimbali walikimbia na kujielekeza pamoja kwenye Uganda, wengine wenyewe wamefika Kateni na hapa Kenya. Kwa jumla hali ikoje? Hali inabaki mbovu, lakini jeshi sana inaendelea, kwani walipata msaada katika pale ambao waliendesha huko, na jeshi hiyo inakinga raia na kuendesha msako mbalimbali. Naam, ni taarifa yake Konstantini Sambagaro. Na tukiachana na mambo ya DRC tunarudi hapa Tanzania ambapo tunaeleza kuwa
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Daktari Festo Dugange amesema serikali inasanifu mfumo wa kidijitali wa uwezeshi poto ambao ni mfumo wa kugawa mapato ya 10% ya halmashauri kwa makundi maalum ili kuhakikisha taarifa za mikopo zinachakatwa na kusimamiwa kwa uwazi ili kuondoa dosari mbalimbali wakati wa utoaji wa mikopo. Dr. Ndugange amesema hayo leo Aprili 15 mwaka 2025 bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Neema Mwandambira aliyetaka kufahamu serikali ya Tanzania imefikia hatua gani katika kuhakikisha fursa zote za mikopo zinazotolewa katika uwiano unazingatia usawa katika halmashauri. Serikali imesanifu mfumo wa kidijitali wa kuwawezesha poto, mfumo wa kugawa mapato ya 10% ya halmashauri kwa makundi maalum ili kuhakikisha kuwa taarifa za mikopo zinachakatwa na kusimamiwa kwa uwazi na kwa usawa ili kuondoa dosari mbalimbali wakati wa utoaji wa mikopo hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha serikali imeweka utaratibu ambao maombi yote ya mikopo hujadiliwa katika kamati ya huduma ya mikopo ngazi ya kata, kamati hiyo ngazi ya halmashauri na kamati hiyo ngazi ya wilaya kufanya uhakiki wa mikopo, lakini timu ya management, kamati ya kudumu ya fedha, uongozi na mipango na kamati ya kudumu ya fedha na utawala na baraza la madiwani, kamati ya bajeti ya halmashauri na mwisho kamati ya uratibu wa mikopo ngazi ya mkoa. Kwa utaratibu uliofanywa na kuidhinishwa na serikali, unatoa fursa kwa mikopo inayotolewa na halmashauri kwa wajasiriamali wa makundi maalum kuwa na usawa na kuwezesha kufanya shughuli za kiuchumi na kujiongezea kipato. Ni kweli kwamba tunafahamu kwamba katika halmashauri zetu tunatoa mikopo ya 10% kwa makundi maalum, na maafisa maendeleo wa halmashauri na maafisa wengine wa halmashauri ni viongozi ambao wanasimamia mikopo hii ya 10% na wanafanya kazi kama maafisa mikopo katika halmashauri hizi. Kazi inayofanyika Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuendelea kuwajengea uwezo wa kifedha wa kusimamia na kuratibu vizuri shughuli za mikopo ya 10%, na nimhakikishie tu Mheshimiwa Mbunge kwamba mpaka sasa tangu tumeanza mikopo hiyo tunakwenda vizuri na serikali inaendelea kufanya uratibu na usimamizi wa karibu ili maafisa maendeleo ya jamii na maafisa wengine katika halmashauri waweze kusimamia vizuri mikopo hiyo. Aidha amesema kuwa umewekwa utaratibu wa kuwatambua kina mama ambao wamekuwa wakipata changamoto za upatikanaji wa mikopo hiyo. Ni kweli kuna halmashauri zinakopeshwa na wizara mbalimbali, wizara ya ardhi na wizara nyingine, na serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tumeendelea kusisitiza na kusimamia marejesho ya fedha hizo kwenye wizara husika kutoka halmashauri, na tutaendelea kufanya hivyo. Na marejesho Mheshimiwa Mwenyekiti yanatia moyo kwa sababu kwa kiasi kikubwa halmashauri zimeendelea kurejesha mikopo yao. Baada ya maboresho ya mfumo wa mikopo ya 10%, tofauti na huko nyuma, sasa tuna kamati za mikopo kuanzia ngazi za vijiji na mitaa. Na moja ya kazi ya kamati hizi za mikopo ni kuwatambua kina mama wenye sifa za kupata mikopo hiyo, vijana na watu wenye ulemavu, kuwapa elimu na mbinu na ujazaji wa maombi yao kupitia mfumo wa kielektroniki ili waweze kupata mikopo hiyo. Ni ngazi ya mikoa pia kuna kamati ambazo zinahusika na elimu na uhamasishaji na usimamizi, ngazi ya halmashauri mpaka ngazi ya wilaya. Kwa nakubaliana na Mheshimiwa Mbunge kwamba bado tunahitaji kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi wetu, na nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI kuwaelekeza wakurugenzi kote nchini, wakurugenzi wa halmashauri, lakini pia maafisa mikopo kwa maana maafisa maendeleo na kamati zote zinazoratibu mikopo katika ngazi za vijiji, kata, halmashauri zihakikishe zinaendelea kuwaelimisha wananchi na kuwawezesha kujaza maombi ya mikopo hii ili wengi waweze kunufaika kama ilivyo dhamira ya serikali. Naam, ni hayo kwa siku ya leo, lakini pia nikukumbushe kuwa MTV Online ndiyo inaweza kukupa taarifa za uhakika kote ulimwenguni. Mimi ni Tryphon Odas na nikutakie siku njema.